where we are requisitioning information from him. Tangu mwanzo wa kikao, maseneta walikuwa wameduwazwa na idadi ya maswali ya uwajibikaji ambayo maafisa wa bunge la kaunti ya Vihiga walistahili kujibu. Walitajwa kuwa miongoni mwa kaunti ambazo rekodi yake ya uwajibikaji ilikuwa mbaya mno. Kwa mujibu wa mkaguzi wa mahesabu ya serikali, kaunti hiyo katika mwaka wa serikali wa 2013-14 ilibadhiri pesa nyingi, haswa katika usafiri. Stakabadhi zinadhihirisha kuwa walitumia zaidi ya shilingi milioni 74 katika usafiri kwenda mataifa tano. Mataifa yenyewe Uganda, Israeli, Singapore, Tanzania na Afrika Kusini. Mkaguzi wa hesabu anasema safari hizo hazikuwa na umuhimu wowote. Documents made available indicate that Kenya College of Accountancy, which appear to have been involved in the trip to Singapore as a facilitator, had only invited 10 officers for the workshop, yet 50 were paid per diem for traveling. Documents available indicate air travel bookings for only 10 persons. Thus, there was no evidence to confirm that other 40 per diems allowance actually traveled to Singapore, and thus, in opinion, they may not have traveled. Katika ziara ya Uganda, madiwani wa kaunti hiyo walienda kujifunza masuala ya ugatuzi, ilhali taifa hilo halina mfumo wa serikali ya ugatuzi. Ziara hiyo ilitumia shilingi milioni 16. Katika ziara ya Israel, walienda kusoma kilimo cha kisasa na walitumia takriban shilingi milioni 23. Katika ziara ya Singapore, walisafiri kwa mkutano kuhusu miundo msingi. Safari hiyo iliwagharimu shilingi milioni 18. Aidha, walifika Tanzania kujifunza kuhusu utendakazi wa bunge. Safari hiyo iliwagharimu shilingi milioni 13. Afrika Kusini walisafiri kulinganisha miundo misingi ya huko ili kutoa mfano kwa kaunti yao. Safari hiyo iliwagharimu shilingi milioni 3. Why did you have to go to Tanzania to learn the operation of parliament, whereas the parliament of the Republic of Kenya is one of the most vibrant parliaments you can ever have in the world? There are clear allegations that you paid people for more days than they were staying outside the country. You need to give us supporting document that actually they stayed in those countries for as many days as you paid them. Failing which, we shall just charge you for the difference. Aidha, iligunduliwa kuwa baadhi ya madiwani walikuwa wanashurutishwa kutoa vyeti vyao vya usafiri ilhali hawakusafiri. But during that time, the clerk could just tell us, all members bring your passports, there is an international trip. So he was not telling us the invitation letter, and if you tend to ask the invitation letter, you'll be left behind. Aidha, maseneta pia waliduwazwa na swala la speaker wa kaunti hiyo kufika mbele yao ilhali amesimamishwa kazi. Kando na kupigwa bumbuazi, walikasirishwa kuwa hakuwajulisha hilo licha ya kikao hicho kuendelea kwa zaidi ya masaa mawili. Alisimamishwa kazi kwa madai ya kwenda fungate kwa kutumia shilingi 1,800 kutoka kwa mfuko wa kaunti. Kennedy Mureithi, QTV.